Habari zenu na karibuni katika nafasi hii ambayo ningependa kuongea nanyi kidogo. Naitwa Richard Lang, na ningependa kuongea kidogo au kuwapa ushuhuda kidogo kuhusu msimamo wangu wa sasa kulingana na mambo ya kusali, kuomba au kulingana na mambo ya Biblia. Kwa sababu kuna mengi ambayo yashafanyika, kuna mengi ambayo yashasemwa, na ningependa niseme yale ambayo kulingana nami ninayoyajua. Si kitu ambacho nilipanga, bali nimeonelea tu asubuhi kuwa nishiriki nanyi. Kushiriki is to share. I share with you, nishiriki nanyi yale ambayo nimeyapitia na ukweli ambao nimeufahamu kulingana na Biblia. Labda mnaweza kusikia kuna kelele, kwani kuna watu pia ambao wanatekeleza haki yao ya kufanya maandamano hapa karibu. Ndio labda mnaweza kusikia kuna kelele. Lakini nataraji bado tutasikilizana, bado tutaelewana kwa dakika chache ambao ningependa kuongea nanyi. Nilivyosema, naitwa Richard Lang, na ningependa kuanzia kutoka mwaka wa 2020, wakati makanisa yalipofungwa kwa sababu ya uviko 19 au COVID-19. Sasa wakati huo nilianza kusoma Biblia na fanya Bible study kivyangu. Saa zingine natafuta mahubiri hata kwa internet, na nafanya references same tofauti tofauti. Alafu mojawapo ya mambo makuu ambayo nilijifunza ni kwa hakika Biblia haifunzi kuhusu Utatu Mtakatifu au the Trinity vile tunavyofunzwa makanisani. Haikuwa rahisi kwangu kuamini au kukubali jambo hili kwanza. Na hata kwa muda mchache, niseme wiki mbili hivi, bado nilitenga nikaiacha kando kwa sababu sikuamini. Lakini baadaye nilirejelea nikimwomba Mungu, nikamuuliza anionyeshe ukweli wake, na nikazidi kusoma Biblia pia. Kwa hakika sikuweza kupata pahali popote katika Biblia panapoongea wazi wazi kuhusu Utatu Mtakatifu. Bali kitu nilichopata ni kuwa sehemu ambazo watu huwa wanasema ni sehemu ambazo zinaongea kuhusu Mungu Baba, sehemu na pia inaongea kuhusu mwanawake ambao ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ambayo ni Roho wa Mungu. Nilipata pia kuwa Biblia inaongea tu kuhusu Mungu kama au Baba, God the Father, ndio iko katika Biblia. Naelewa kuwa Biblia ya Kiswahili inasema Mungu Mwana, lakini God the Son haipatikani katika Biblia. God the Holy Spirit haipatikani katika Biblia. Biblia kuna God the Father, hiyo inapatikana. Then kuna the Son of God, na kuna the Spirit of God. Sasa kwa ufupi, nilipozidi kuanza kuendelea kujifunza, nilikuwa na furaha na nikaanza kushiriki, kushare na watu wengine kwa njia mbalimbali, hata kuongea moja kwa moja au kupitia mitandao kama WhatsApp. Ndipo niligundua kumbe hili ni jambo ambalo halitakikani liguswe kamwe. Kwa WhatsApp nilikanywa kabisa kuwa niache kuongea katika kuhusu jambo hilo. Na ni hapo ndipo polepole nilianza, mpaka ikafikia wakati ambao niliacha hata kutumia WhatsApp kabisa. Watu pia niliona kuwa hata wale ambao walikuwa marafiki, nikijaribu hata nikiongea nao na nikisema tufanye somo la Biblia, Bible study,
ili tujue ukweli uko wapi, labda wanionyeshe njia pale ambapo nimepotea. Kwa hakika kuna yule aliyekubali kufanya hivyo. Bali watu walianza kujitenga. Ndipo nilianza kuelewa yale ambayo nilisikia mwanzo, wakati ambapo niliwaambia kuwa kwa wiki mbili nilitenga, niliachana na mambo hayo. Kwani nilipata ushuhuda ya watu wengine ambao walikuwa wanasema vile walivyotengwa mpaka wakatolewa hadi kanisani kwa sababu ya imani yao. Sikudhani yaweza kufanyika hivyo, lakini kumbe ni kweli. Kuna mengi ambayo yashasemwa kuhusu kutoenda kwangu kanisani, na yanasemwa na washiriki wa kanisa, kuanzia mambo ya usherati mpaka shida za akili. Lakini siatilii hayo maanani, kwani Kristo mwenyewe alizungumziwa mpaka na wale ambao ni leaders of the church of that time, wakijaribu kuimply kuwa labda alizaliwa nje ya ndoa. Sasa hiyo si shida. Huzuni ambayo niko nayo ni kuwa ni ukweli wa Biblia. Tunasema kuwa ni Biblia ndio inatuongoza, lakini ikifika pale ambapo Biblia inasema kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho tushakuwa tukiamini, kumbe ukweli ni kuwa si Biblia ndio tunaamini, bali tunajaribu kutumia Biblia ili isupport kile ambacho tayari tushaamini. Hicho ndio kitu ambacho nishakuwa nikiona, kwani yale mambo yote ambayo huwa yanasemwa hata na wataalam, the professionals, the theologians, ni kuangalia au kuangazia sehemu ambazo zinaongea kuhusu Mungu, kuhusu wa Yesu, kuhusu Roho Mtakatifu, lakini si sehemu ambazo zinawaita Mungu. Ni sehemu ambazo zimewalist in one place. Hizo ndio sana sana huwa zinatumiwa. Lakini kwa ukweli ukiangalia Biblia, Biblia inasema Mungu ni mmoja. Na huyu Mungu mmoja ndiye anaitwa the Father. Huyu Mungu mmoja ana mwana, one son. Na huyu Mungu mmoja ana roho wake. Na kwa sababu Mungu, God is holy, roho wake pia ni holy. Katika Biblia sijawahi kupata jina la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si jina, bali linaelezea yule ambaye anaongozewa. The person being told or the one being spoken about. The Holy Spirit is not a name, but it's a reference to the person or the one being referred to. Katika Biblia, Mungu ana majina yake, mwanake Yesu Kristo ana majina yake, lakini Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu tu. Na hata tukiangalia sehemu tofauti tofauti ambazo zinaongea kuhusu roho wa binadamu na roho ya binadamu na roho ya Mungu, the same original terms were used. Bali ikija kwa Mungu tunasema ni kiumbe tofauti na Mungu mwenyewe. Kulingana na Biblia, tukisoma Biblia ili ni Biblia yenyewe ndio ituongoze, kwa hakika si hivyo. Basi ingawa kulikuwa na ugumu wa kushiriki au kufanya Bible study na watu wengine, niliamua kununua public address system ambao nilikuwa nikiweka saa 1:20 usiku. Nafanya mafunzo kidogo mara 2 au 3 kwa wiki. Na ninashukuru kwa sababu kwa kupitia njia hii nilipata kuniao, niliwahi kusikia kwa kuna wale ambao walikuwa wanasubiri tu ikifika wakati huo, wanatulia na wanasikiza, tena walikuwa hata wanasoma Biblia, wanachukua notes. Ninashukuru. Lakini ilifika pale ambapo niliona hiyo ni kama kulazimisha watu, hata wale ambao hawataki, kwa sababu public address system inapigia kila mtu kelele, hata yule ambao hataki kulisikiza. Sasa niliamua
nianze kituo cha radio, FM radio station, a local FM radio station, ambayo nilitafuta tafuta vitu, nikaweka radio station ambayo ilikuwa ina cover about a radius of 10 kilometers. Kwa sababu 10 kilometers si pali pakubwa, sasa hicho kituo cha radio kilikuwa kinafanya kwa lugha ya mama, the local language ambayo ni Kijaluo. Kwa hivyo radio station ilikuwa inaitwa Watch Maber FM. Watch Maber ni good news. Sasa nilijaribu mpaka nika apply license, lakini sikukubaliwa kupata license. Kwa hivyo niliamua kuifunga na nikaenda online. Kwa sasa kuna online radio station, na kwa sababu ya online inasikika ulimwenguni mote, sasa nilibadili lugha na hata jina la kituo ikawa sasa inaitwa Bible Gospel Radio, ambao ujumbe ni kuwa where we share biblical truths without denominational bias. Ingawa watu wanadani na watu washasema kuwa nimeasi na nimeacha uadventista, mimi bado ni muadventista. Kwa kweli muadventista ni yule anayengojea au anayesubiria kurudi kwa mwokozi wetu Yesu Kristo. Na juu ya hiyo, mimi ni muadventista anaye pia abudu siku ya saba. So I'm a Seventh Day Adventist. Wakati hayo mambo yalipokuwa yakiongelea yakisemwa hivyo, watu walisema kuwa kuna watu ambao walisema hata kuwa nimeanza kanisa. Sijawahi kuanza kanisa langu, wala sijafikiria kuanza kanisa langu. Sisi tunashirikiana na watu wengine ambao pia wanakubali kusoma Biblia kutoka sehemu tofauti tofauti. Wakati huo ambao makanisa yalifungwa na kulikuwa na nikaanza kujua mambo haya, nianza kushirikiana na watu hata kutoka sehemu za ng'ambo, tulikuwa tunajifunza pamoja. Lakini mimi sijaanza kanisa lolote wala sitarajii kuanza. Pia yale ambayo nishafanya ninafanya kwa neema ya Mungu. Sijapata msaada kutoka popote wala sijaomba. Na ni Mungu ndiye anatufungulia. Sasa kwa sasa kuna radio station inaitwa Bible Gospel Radio. Inafanya 24 hours. Tunaweka mafunzo. Na hata katika channel hii pia tunaweka mafunzo. Na kinyume na vile nilivyofanyiwa, mimi mafunzo niayo yaweka hata katika channel hii. Ukiangalia utapata kuna mahubiri ya kanisa ya Adventista. Kuna hata programs, full church programs za kanisa. Na hata yale mahubiri ambayo naweka, hata sehemu ambazo wanaongea wakisupport Trinity bado naweka. Kwa sababu ningependa kila mtu asikie na afanye uamuzi wake kulingana na vile anavyosoma Biblia. Si kukandamiza kuwa hatuwezi kuongea kusikiza hili, bali ni kusikiza na kuangalia Biblia, tuone Biblia yasemaje na tufanye uamuzi ambao ni sawa, uamuzi wa busara. Sasa Trinity kwa ukweli hauko kwa Biblia. Sisemi the word Trinity, nasema the principle of Trinity hauko kwa Biblia. Mungu wakati wa mwisho, sana sana kama wa Adventista huwa tunasema kuwa tuna alama, ambao alama tunajua ni Sabato. Na pale ambao wewe anaongea juu ya alama, pia inaongea kuhusu jina la Mungu. Kuwa I will put the name, my new name, huyo ni Yesu anaongea katika Revelation,
I will put my new name and the name of my father. Sasa, wewe, ni Mungu yupi ambao ungependa jina lake liandikwe katika paji la uso wako? Ni Mungu yupi ambaye unataka uwe na alama yake? Tutazidi kujifunza na tutazidi kuongea kuhusu mambo haya ili tujifunze ukweli. Kwa leo nilikuwa nimeamua tu niongee bila kupanga kuhusu ushuhuda wangu na kuhusu msimamo wangu. Watu washasema mengi vile hawanioni kanisani. Lakini ingawa hawanioni kanisani, nimeshawaambia hata sasa, ukiangalia hata chaneli, utapata kuna huduma za kanisa ambazo nazifanya. Ili si kwamba kwa sababu kwa sasa hatusikilizani kuhusu the Trinity, ni kuwa the other great truths of the Bible ambao tushakuwa tukishare pamoja, sasa pia hatuwezi kushiriki. Bado tunajifunza Biblia pamoja, na ningependa tuanze kujifunza tukizidi kujifunza pamoja. Pale ambapo nimekosea, tafadhali nikosoe na nionyeshe katika Biblia ili tuweze kujifunza pamoja. Mungu nazidi kuwabariki. Asanteni.